Habari za jioni, pendo mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tena kwa ajili kupata utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Mwenendo wa mvua hapa nchini unaonyesha mpaka ilipofika saa 3 asubuhi leo, kituo chetu cha Nali Ndere katika mkoa wa Mtwara kiliweza kunakili mvua milimita 36.9 ikifuatiwa na viwango vingine kama vinavyoonekana kupitia ramani yetu. Na picha za satellite bado zinaonyesha hali ya mawingu yanayoweza kusababisha mvua na hata ngurumo katika maeneo mengi ya nchi yetu. Usiku wa leo tunatarajia kwamba katika ukanda wa Victoria kutakuwa na mvua, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi, wakati katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Ruvuma, mikoa ya Lindi na Mtwara, Kigoma, Tabora pamoja na mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua zitakazopatana na ngurumo za radi. Na yale maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani kaskazini pamoja na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi. Katika siku ya kesho tunatarajia kwamba katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma, mikoa ya Lindi na Mtwara, Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu na mvua zitakazopatana na ngurumo kwa baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua, wakati katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, magharibi ya nchi pamoja na mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na mkoa wa Mwanza kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua zitakazopatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali inatarajiwa itakuwepo pia katika mkoa wa Kagera. Katika mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Shinyanga tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani kaskazini katika mkoa wa Pwani, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, huku tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari katika siku ya kesho unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika pwani yote, ukitokea kaskazini mashariki katika pwani kaskazini na ukitokea kaskazini katika pwani kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mamlaka ya Tanzania inapenda kutoa tahadhari kwa watumiaji wa bahari kutokana na uwezekano mkubwa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika siku ya kesho. Katika ziwa Victoria tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hapa nchini katika siku ya kesho tunatarajia kwamba mawio ya jua yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:03, na tunatarajia mawio ya jua yatachelewa katika mji wa Kigoma saa 12:53 nyakati za asubuhi. Macho yake yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Tanga pamoja na kisiwa cha Pemba saa 12:38, na tunatarajia macho ya jua yatachelewa katika mji wa Kigoma saa 1:15 nyakati za jioni. Vifuatavyo ni viwango vya juu pamoja na viwango vya chini vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Hatuna la ziada kutoka mamlaka ya Tanzania. Tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.